usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni Ijumaa ya tarehe 9 mwezi wa kwanza 2026. Kukutana na Yesu pale anapokushangaza. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa siku ya leo. Tunahitaji tukutane na wewe katika alfajiri na asubuhi ya leo pale unapotushangaza. Mkaribie mfuatiliaji, Roho wako Mtakatifu aongoze. Kwa jina lako Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, nikukaribisha katika mwendelezo wa siku 10 za maombi ambazo zimekuwa zikitubariki sana katika maisha yetu, ambazo zimekuwa zikileta faraja kwa watu wengi ambao wamekata tamaa. Na angalia hapa, ambazo zimekuwa zikiwezesha watu wengi wazidi kumpokea Yesu leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sikiliza nikwambie, sikiliza nizungumze hivi kwa umakini mkubwa sana. Sikiliza nizungumze hivi katika somo letu la leo linalosema habari nzima ya kukutana na Yesu pale anapokushangaza. Sikiliza hivi. Fungu letu elekezi, mchungaji, unaweza kutusomea Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 9 hadi mstari ule wa 11. Naomba usikilize kwa umakini. Neno la Bwana linasema, hata alipokwisha kusema hayo, waliinuliwa wao wakimtazama, wingu likampokea akaondoka machoni pao. Nao walipokuwa wakimtazama sana mbinguni, alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wamesimama karibu nao, wamevaa mavazi meupe. Fungu la 11, Yesu huyu aliyechukuliwa juu yenu kwenda mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo kama mlivyomuona akienda zake mbinguni. Hapa ni sehemu ya kushangaza kidogo. Pause kidogo, mtu wa Mungu. Hapa ni sehemu ya kushangaza. Walikutana na Yesu kwa design nyingine. Sikiliza mtu wa Mungu, ombi letu katika siku ya leo katika channel hii, ukaombe ombi ambalo Mungu unatamani kushangaza katika maisha yako. Jambo ambalo ukutane na Yesu hadi na wewe ushangae. Wanafunzi walikutana naye Yesu hapa, lakini kwa design nyingine, akiwa katika hatua za kupaa sasa kuelekea mbinguni. Lakini walikuwa wanashangaa sana. Sikiliza, mambo muhimu sana ambayo uondoke nao katika somo hili, kukutana na Yesu pale anapokushangaza katika mwongozo wa somo letu. Sikiliza, Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Sio kwamba amekufa. Yuko hai mbinguni. Alipaa kuelekea mbinguni. Sio kwamba tu yuko mbinguni, hata hapa duniani leo uwepo wake upo. Ndio maana wiki hii na ndio maana somo hili la mwaka wa 2026, ombi letu kubwa ni kufunguliwa kwa Roho Mtakatifu. Ombi letu kubwa ni kufunguliwa ili umkaribishe Yesu atawale ndani yako. Nimkaribishe Yesu atawale ndani yako. Sikiliza, huyu Yesu anajitambulisha. Jambo la pili, atarudi kama alivyopaa. Watu wote watamuona. Acha kudanganywa leo. Maana watu wanasema Yesu ameonekana wapi? Ni mazingaombe tu haya. Maana watu wanajitambulisha Yesu anakuja leo. Ni mazingaombe haya. Wenzetu hapo Kenya miezi ya nyuma kidogo hapo, watu fulani wakaambiwa wakutane na Yesu. Utakutanaje na Yesu na muende sehemu maalum mkakutane na Yesu? Ni uongo mtupu huu. Ni uongo kabisa huu. Ni ukumbushe hivi. Yesu pia alipuruvu na akatoa hiki. Usidanganywe. Na alipuruvu ya kwamba yeye alipaa.
Unajua leo kupaa kwa Yesu ni jambo la ajabu sana ambalo liliwashangaza wanafunzi. Hebu ashumu leo una rafiki yako, uone ghafla tu amepaa. Serious, utasema ni jini hili. Hata kama ulikuwa unamwamini kiasi gani. Nikukumbushe hili. Leo tunatamani haya. Sikiliza hapa. Mwongozo wetu unavyotufundisha. Sikiliza hapa. Leo tunatamani haya mtu fulani atendewe katika maisha yako. Leo natamani haya mimi nitendewe katika maisha yako. Natamani hata wewe utendewe katika maisha yako. Usiwe mtazamaji tu, wewe ambao ulibaki hapa duniani, bali ukaifanye kazi ya Mungu. Usiwe mtazamaji tu. Wanafunzi walikuwa kama watazamaji fulani. Yesu hataki leo watu watazamaji, na ndio maana jana tujifunza uwe shahidi katika mazingira ambayo unayaishi. Sikiliza hapa anasema kwamba Yesu alikuwa anatamani kupitia ushahidi huu watu waishi kwa tumaini la kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Sio hivyo tu, tusiwe watazamaji tu. Malaika waliwakumbusha wanafunzi warudi kwenye kazi. Malaika wale wawili waliwakumbusha wanafunzi warudi kwenye kazi ya utume. Mtu wa Mungu liyepo hapo na nitazama, kufunguliwa huku ni kwenda pia kupiga kazi ya Mungu. Kama unaweza kuhubiri, ni kwenda kuhubiri. Kama unaweza kuhubiri kwa njia ya mitandao, hubiri. Kama unaweza kuimba, imba. Kama unaweza kushauri, shauri. Kama unaweza kutoa pesa zako, toa, kazi ya Mungu isonge mbele. Kama unaweza kufanya jambo lolote, maisha yenyewe mafupi ya hapa duniani. Maisha yenyewe hata yako ni mafupi, unaacha kufanya kazi ya Mungu. Kama unaweza tu kufanya jambo lolote lile. Watazamaji hao waliambiwa wasikae tu. Yesu hapendi wakaaji tu. Sisi ni wasafiri wa kuelekea mbinguni ambao tunatamani tuambie ulimwengu, tuambie kwa maombi. Kama unaweza kuomba kama Haruni, paza sauti yako, ombea watu wa Yesu aguse kwa Roho Mtakatifu. Nafahamu kuna majina ambayo umeandika, nafahamu unaombea kanisa lako. Sio hivyo tu, ombea hata watu wengine. Kama unaweza kufanya jambo lolote leo, anakumbusha hili, kumtazama Yesu, kukutana na Yesu pale anapokushangaza. Na tumekumbushwa kupaa kwa Yesu, na tumeachiwa matumaini duniani. Yesu atakuja tena mara ya pili. Usidanganye. Yesu anakuja. Kataa ukubali. Yesu anakuja. Kwa wewe ambaye umepatiwa muda mwaka 2026, natamani unapofunguliwa pamoja na familia yako. Funguliwa pamoja na uchumi wako. Uchumi wako ueleweke, kwani siri nayo. Mambo yako yaeleweke, maana umefunguliwa na ukajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Uwe na matumaini kamili. Acha kulialia, acha kuzunika. Unapofunguliwa, muombe Mungu aguse Roho Mtakatifu kwa mume wako. Muombe Mungu aguse Roho Mtakatifu kwa kazi unayoifanya, mazingira unayoishi, sehemu mbalimbali ambazo unaziishi. Na kupitia hivyo, na maliza hiki kitu muhimu sana ambacho tunapaswa uondoke nacho katika somo letu na siku hii ya leo. Anasema kwamba Yesu alitukuzwa. Kupitia hivyo, Yesu alitukuzwa. Kanisa limepewa tumaini. Ahadi ya kurudi kwa Yesu mara ya pili ni kweli, sio uongo. Leo nina ombi moja. Unatamani ukakutane wapi na Yesu leo akakushangaza? Leo natamani mwaka huu ukawe ni mwaka wa baraka kwako. Ijumaa ya leo, mwaka huu ukawe ni mwaka wa kufunguliwa katika mambo yako hadi wewe mshangae. Sema ambayo unatamani kukutana na Yesu. Tuma ombi lako kama utaweza, pia unaweza tuma. Na tuweze kuingia kuomba. Baba yetu na Mungu wetu,
Mungu uliye mtakatifu, Mungu unayeishi milele zote. Mungu, tunahitaji tukutane na wewe hadi washangae marafiki zetu, hadi washangae majirani zetu, hadi washangae leo wanaotucheka, hadi washangae leo wanaotudharau. Mama huyu ni kweli amedharauliwa, baba huyu ni kweli amedharauliwa, kijana huyu ni kweli amedharauliwa. Siku ya leo anatamani kukutana na wewe hadi ashangae na yeye. Ruhusu Roho wako Mtakatifu kupitia tumaini ambalo umetuachia. Tunahitaji tukutane na wewe, tunahitaji tukutane na nguvu yako, tunahitaji tukutane na uwepo wako, tunahitaji tukutane na mamlaka yako. Kutana nasi kwa kila mmoja wetu, kutana nasi kwa ujazo wa Roho wako Mtakatifu. Kutana katika kazi zetu, kutana katika biashara zetu, kutana katika uchumi wetu, kutana katika ndoa zetu, kutana katika mambo yetu binafsi, kutana katika mahusiano. Yeyote yule anayenifuatilia, Mungu akutane na wewe kwa jina lako Yesu. Nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana, nikutakie maandalizi mema ya Sabato.